Mama, I dedicate this song to you. Wherever you day, my mama, I just want to say thank you. Wakati ukitafakari kuhusu mapokezi haya ya kishindo ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kutoka kwa wana Tabora, mimi na kuleta katika utekelezaji miradi mbalimbali hapa mkoani Tabora chini ya jemedari wetu mbunifu Daktari Samia Suluhu Hassan. Rais Samia amedhamiria kukuza kilimo hapa nchini. Kitendo cha kutoa fedha shilingi bilioni 6 kwa ajili ya skimu hii ya umwagiliaji si jambo dogo. Mama, kwa hili umetubeba vijana wako hapa mkoani Tabora. Mama, you the first one. See the way you hustle for my kids. Niwatakie mchape kazi sana ili shamba hili na mashamba mengine ya mbegu yazalishe kifika 2030 tuwe tumejitosheleza kwa mbegu. Dhamira yako ya kukifanya kilimo kichangia 10% kwenye pato la taifa ifikapo mwaka 2030 inakwenda kutimia. Mambo kama haya, mitambo kama hii, tumekuwa tukiiona huko Ulaya, lakini wewe ndani ya miaka 2.5 umeileta hapa nchini Tanzania. Mama, asante. Wherever you day, my mama, I just want to say thank you. Hakika Samia ni wetu na tunatamba naye. Jicho la mama.